السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيدي صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكال أتأفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب، نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع، وفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما آمين. تنهندليان علم الحديث كتاب رياض الصالحين babu bayani, huu ni mlango wa kuweka wazi anasunata, kwamba suna ilivyo katika dini, idha kila lilmustadhini, patakaposemwa kuambiwa mwenye kubisha hodi, man anta, ni nani wewe, sawa, suna anyakula aseme fulani, aseme ni mimi fulani, ataje jina lake, sawa, fayusama ataje nafsahu, aitaje nafsi yake, bima kwa kitu ambacho yumrafu bihi, atajulikana kwa jina hilo, kama jina lake ni sifa yake, minismin au kunia, ima ni jina au kunia, babie fulani. Tuelewana? Lakini pia wakaraha tukaulihi, na umakuruhu wa kusema kwake, ana wanahawiha kusema ni mimi, na mfano kusema ni mimi, waulizwa maana anta, sema mimi, mimi maana yake nini, sema fulani. An Anas radiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radiyallahu anhu, fi hadithihi al-mashhur, katika hadithi yake mashuhuri yenye kutangaa, fil Isra, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtu wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, sawa, thumma ni hapo thumma swaida bi, kisha alinipandisha mimi Jibril ila samai dunia, paka mbingu ya dunia, fastaftaha akabisha hodi Jibril, faqila pakasemwa, man hadha, ni nani huyu, sawa, kala Jibril, ni mimi Jibril, qila au mamaka, nani yuko pamoja nawe, qala Muhammadun, niko pamoja naye mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma swaida ila samai thania, kisha akapanda mpaka mbingu ya pili, fastaftaha akabisha hodi, qila man hadha, pakasemwa nani huyu, kala Jibril, qila wa mamaka, nani uko pamoja naye, kala Muhammadun, wa thalitha wa rabia, na ya tatu na ya nne, wa sairi hinna, sawa, na baki ya mingu nyingine zote, akajibiwa hivyo, athalitha mingu ya tatu, arabia mingu ya nne, wasairi hinna, na nyinginezo au baki za mingu nyingine. Wayukalu fi babi, na husemwa katika kila mlango, sawa, fi kulli babi, kulli sama, katika mlango wa kila mingu husemwa, man hadha, nani wewe, au nani huyu, fayaku Jibril, asema ni mimi Jibril, muttafaqun alayhi, sawa. Ana Abi Dhari, hadithi iliyopokewa na Abi Dhari radhiallahu anhu, kala kharajtu, nilitoka, lailatan, usiku, minal layali, miongoni mwa usiku nikatoka, maelewa, faidha Rasulullah, hafla nikamwona mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yamshi, anatembea, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, faja'altu amshi fi dhilli al-qamar, nikaingilia mimi natembea katika vuli la mwezi, sawa, faltafta, maelewa, faltafta, ndiyo, faltafta, akageuka mtume, faraani, akaniona mtume, alivyogeuka, yule mwanapi ana nini, kala man hadha, nani huyu, fakultu Abu Dharri, ni mimi Abu Dharri, maana ukaulizwa pia nani wewe, taja jina lako, sawa, sio ambwa mtu ni mimi, mimi hakuna mnaitwa mimi, kuna anaitwa mimi, nani kaza mtoto aitwa mimi jamani dunia hii, Anumi Hani radhiallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Umu Hani, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anha qalat, ataitu nabia, Umu Hani anasema nilimwendea mtume,
wa huwa yaktasil, na mtume anaoga, wa Fatimata, na Fatima tasturuhu, anamstiri baba yake. Fakala, man hadhihi, ni mwanamke gani huyo aliyokuja? Faqala, faqultu, mimi nikajibu, ana ummu hani, ni mimi ummu hani, sawa, ambaye ni mke wa baba yake mdogo Abi Talib, baba yake Saidina Ali bin Abi Talib, sawa. An Jabiri radiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Jabiri, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anasemaje? Qala ataitu nabii, nilimwendea mtume, sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea mtume, faqultu, ndio fadaktu, fadaktu albaba, nikagonga mlango, fadaktu albaba, nikagonga mlango. Narudia, wa an Jabiri wa an Jabiri radiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Imam Jabir, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, qala ataitu nabia, nilimwendea mtume sallallahu alaihi wasallam, fadaktu albaba, nikagonga mlango, faqal, akasema mtume, man hadha, nani huyu, nani wewe? Faqultu, nikasema ana, nikasema ni mimi. Faqala, ana kaannahu karaha, kana kwamba mtume alichukia jibu la leo nini la ana. Kwa ndugu yangu Muislamu, huu ndio utaratibu wa akhlaki za Kiislamu. Unabobisha hodi, ukaulizwa ni nani wewe, sema ni mimi fulani, taja jina lako, Muhammad mzee. Twaelewana lakini eh? Na kama uona tabu kutaja jina lako, sema mimi ni Aba Dhari, mimi ni Aba Dhari, kama una mwanao aitwa Dhari lakini, au sema ni Aba Saidi, kama una mwanao aitwa Saidi, ni kuni ya hiyo. Au utaja sifa ambayo utajulika imeibweleza hapa dunia nzima, waitwa mrombo, sema ni mimi mrombo, unataja pale, umeelewa? Ili mtu akujue, sio mimi. Jamani, huu si utaratibu, hizi ndo ahlaki za dini. Nyinyi mnaogonga milango wa watu kila saa, mkaulizwa nani, sema ni mimi fulani, jitaje jina lako. Tuelewana lakini, huu ndo Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe kwenda na akhlaki za kidini, sawa. Tunaendelea, babu stihbabi tashmiti la atishi, huu ni mlango wa kusuniwa kumshimua mwenye kupiga chafya, idha hamida Allah ta'ala, lakini na yeye atakapomshukuru Mwenyezi Mungu, piga chafya afu alhamdulillah rabbil alamin, maana kimetoka vitu vibaya, unamshukuru Mungu eh. Wakaraha na makuruhu tashmiatuhu, kumshimua, idha lam yahmadillahi ta'ala, itakapokuwa akumshukuru Mungu, simshimue, muache mwe huyo eh. Wabayanu adabi tashmit, na kuweka wazi adabu za kumshimua mtu, wala atishi na mwenye kupiga chafya, watathaubi, melewa, na kuenda miayo ile melewa, wachepwa na sheitani vinda miayo. Tuelewana lakini. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, ana Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, inna Allah yuhibbul mutasha, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kupiga chafya, vyafya vile vya ugoro vile, chao tu akamasi eh, wasafisha. Wa yakrahu tathaub, anachukia kwenda miayo maringi ni usingizi tu, umeelewa? Faidha atasha ahdukum, atakupiga chafya mmoja wenu, wahamida Allah, akamshukuru Mwenyezi Mungu Taala, kana hakan ala kulli muslim, iwe ni haki juu ya kila Muislamu, samiahu, aliyemsikia, an yakula, la kumwambia, yarhamka Allah, akurehemu yeye Mwenyezi Mungu eh. Wa ama tathaubu, ama kwenda mayo, fa innama huwa mina shaitwan, kasimengineyo huko kwenda mayo kunatokana nani, na shaitwan eh, sawa. Fa idha tathaba ahdukum, atakapokwenda miayo mmoja wenu, sawa, faliyarudduhu, aiurudishe mwayo ule, mastatua, kiasi anachoweza, ndio ile uweke mdomo isitoke sana ile ile hali ya ile hewa inayotoka, umeelewa? Sio kitu kizuri eh. Fa ina ahdakum, akika mmoja wenu, idha tathaba, atakapokwenda miayo, dhahika minhu shaytan, anamcheka yeye shaytani. Oh, jitahidi ndugu yangu Muislamu, ukifanya jambo hili la kwenda miayo, eka mdomo, ujizuilie. Na wewe chunguza tu, umeelewa? Mara nyingi kule kwenda miayo kunatokana na usingizi. Sasa usingizi ni? Usingizi ni uzembe tu. Sasa mbele za wenzako wasinzia pega ndio umekula biriani sio harusini usioinunua, umealikwa tu. Ah, nini fahari yake? Wala si chakula ulichokichuma wewe mwenyewe ndugu yangu maskini huo. Twaelewana lakini.
kwa mambo ya kwenda miao mbele za watu mwache, ni aibu kwa mwenye kujua dini. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na hili tulifahamu na tulitumie. Wa anwa ni nabii sallallahu alaihi wasallam, idha atasa ahadukum, atakapopiga chafya mmoja wenu, falyahmadin falyakul alhamdulillah, na aseme alhamdulillah. Sawa, waliyakul lahu ahuhu au swahibuhu, na amwambie yeye ndugu yake au swahibu yake, yarhamukallah, akurehemu Mwenyezi Mungu. Fa idha kala lahu yarhamukallah falyakul yahdikumullahu, awaongozeni Mwenyezi Mungu, wayuslihu balakum, na atengeneze mambo yenu. Wa muombea Mungu yule aliyokuambia wewe hivi. Wa Nabii Musa radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul, nilimsikia mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam akisema, idha atasa ahdukum, atakapopiga chafya mmoja wenu, fahamidallah, akamshukuru Mwenyezi Mungu, fashamituhu, mshimueni na nyinyi mshimueni. Wa idha lam yahmadillah, endapo hakumshukuru Mungu, fala tushamituhu, na nyinyi msimshimue, mwacheni mwehu kakosa yeye. Twaelewana lakini haya tuko wapi? Wa Anas radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Anas radhiyallahu anhu qala, atasa rajulan, walipiga chafya watu wawili, inda nabii, mbele za mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, fashamata ahduhuma, akamshimua mmoja wao kumshimua mwenzake, wala myushamitil akhar, yule mwingine akumshimua mwenzake. Umeelewa? Fakala alladhi lam yushamitu, akamwambia huyu ambaye hakumshimua mwenzake, asema huyu vipi, ataswa fulani, ampiga chapa fulani, fashamatuhu, mimi nikamshimua, wa atashtu, mimi nikapiga chafa, falam tushamitini, hakunishimua, vipi mtu huyu? Fakala mtume akajibu, hadha hamidallah, huyu alimshukuru Mungu baada cha maelezo ya kusema alhamdulillah rabbil alamin, nguvu hizi zilizokaa mwilini zimetoka. Wa annaka, na wewe lam tahmadillah, hukumshukuru Mungu, ushimuliwe nini? Waacho na upumbavu wako, hujui dini wewe, hujui suna. Tumeelewana lakini? Aha. Wa Nabi Hurairata radhiallahu anhu qala, kana Rasulullah SAW, alikuwa mtume wa Mungu SAW, idha atasu, akipiga chafya, wala ayadahu, anaeka mkono wake, au thaubahu, au nguo yake, ala fihi, mdomoni, ile jisikelee lema vile vile vitokatoka visianguke anguke. Umeelewa? Wa ghafadha, anainamisha sauti, ay ghafadha biha sautahu, anainamisha kwa kitendo kile sauti yake. Tuelewana lakini? Inushaku minarrawi khafadha au khafadha biha, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Tumeelewana lakini? Wa Nabi Musa radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Nabi Musa, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, kala kana alyahud, walikuwa mayahudi, sawa, yataatashuna, ndio wakipigiana chafya, au wakipiga chafya, inda Rasulillah, mbele za mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wapiga chafya kusudi mbele ya mtume, waenda kula ugoro huko, wajipigia chafya pale, ili mtume atiwaombe Mungu. Maana yarjuna an yakula lahum, wakitaraji kwamba mtume aseme kuambia wao, yarhamukumullahu, Mungu awarehemu. Mtume awaangalia, fayakulu, Mungu asema, yahdikumullahu, awaongozeni Mungu mje kwenye Uislamu, wayusli lakum balakum, na watengenezee mambo yenu. Mtume awapiga dua hiyo tu, hakuna rehema. Nyie mje kwa Uislamu, rehema ya nini? Rehema ni kwa waumini tu, ni sio waumini bwana, baki ni hivyo hivyo. Kama mtaki mwataka ongokeni mje kwenye Uislamu. Wa Nabi Saidi al-Khudri radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha tathaaba ahdukum, atakapokwenda miayo mmoja wenu, falyumsik biyadihi ala fihi, na azuilie, na ashike kwa mkono wake juu ya mdomo wake, faina shaytan, akashaytani yadkhulu, anaingia kwenye mdomo lako, shaytan anaingia akaenda akapumzika huko, akanywa jisi huko. Tuelewana lakini? Babu istihbabin muswafaha, huu ni mlango wa kusudiwa kupeana mikono, inda liqai, wakati wa kukutana.
Twaelewana lakini ha. Na haya yote alhamdulillah. Ukisema mbwa mzee isifutanga. Alamatul imani hubul watani bwana. Kwa nini nisipende nisiupende mji wangu? Kwa nini nisiutaje? Na mema kweli yapo. Tanga kuna akhlaki dinia, tabia za kidini zipo Tanga. Naambia watu njooni muoe Tanga. Ni kweli. Watu Tanga ndio tunavyoamkiana, watu kupeana mikono. Huu ni Uislamu. Hiki ni kitabu sahihu. Twaelewana lakini Waislamu ni kupeana mikono wa kuamkiana. Sio poa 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 za nini sasa? Poa maana yake nini? Nani kaleta habari hiyo? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpe mkono mkubwa wako, mpe mkono mwalimu wako, mpe mkono mzazi wako. Huo ndio Uislamu unavyotuelekeza. Lakini poa poa poa. Wakasema kwetu Tanga hayako hayo. Alhamdulillah. Robba Tanga hii ni uchanganyikana. Maana Tanga hii sasa imechanganyikana. Una kila kitu hapa, kuna pure, kuna mseto, umeelewa? Basi yapungua pungua, lakini Tanga hasa ni asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wamjua humjui, akujua akujui, watu mkuamkiana. Amani tupu mji wa Tanga, harufu nzuri tu Tanga hii, nuka asumini vilua, raha kabisa mji wa Tanga. Sasa kwa nini nisiseme? Haya twendeni. Sawa. Wamenikaje? Wabashasha tulwajihi na ukunjufu ungujufu wa uso, sio jiuso limesinywa mtu kama anyama vimagumu. Haya ndio nini sasa? Sawa, watakibili na kuubusu. Sawa, yadir rajul rajul swali na kuubusa yadar rajuli swali mkono wa mtu mwema, shekhe waliullah. Watakbilu waladahu na kuubusu mtoto wake. Amenikaje dhafa woni? Eh? Yeah? Shafaka hu ndio eh? Aya. Na? Shafakatan. Eh, kwa kumhurumia. Sawa? Eh, wa muanawa wa muawanatil kadimi na kumsaidia. Wa muawanatil kadimi kumsaidia mgeni. Umemwona mgeni wampokea. Yalikuwepo Tanga yote haya. Mwenyewe lakini min safari natoka safarini wa karahatil na umakuruhu wa kuinama. Wa kuinama kule kuinama kuamkia roba watu wazima watu niweze kufanya hivi eh. Anabi khatwabi katada takala qultu li Anas, nilisema kuambia Anas, kanatil muswafaha kulikuwa hapo kupiana mikono fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika swahaba zake mtu ikuwa kupiana mikono. Asemaje Anas? Naam, ndio isuna hiyo katika dini, sio Tanga tu eh. Mtwala sio kama yapo. Ana Anas radhiallahu anhu kala lama jaa ahlul yaman, sawa walipokuja watu Yemen, walipokuja Madina, kala rasulullah, akasema mtu wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kad jaakum ahlul yaman, hakika wamewajilieni watu wa Yemen, wahum aula, nao ni wabora manjaa waliokuja bil muswafa, kwa kupeana mikono watu wa Yemen. Mashallah, walivyokuwa na dini ni ahlul ilmi watu wa Yemen. Yemen ni uwanja wa ilmu wote ule eh. Ana bil bara ila Allahu anhu kala rasul, mami muslimaini, hakuna waislamu wawili, yaltakiani, wanaokutana, fataswafahani, wakapiana mikono, ila ghufira lahuma, isipokuwa anasamiwa madhambi na Mwenyezi Mungu, kabla yatafaraka, kabla hawajaachana, Mungu anawasamehe madhambi yao pale pale. Hebu angalia raha ikoje eh. Wa Anas radhiallahu anhu qala qala su'al rajulu, mtu mina katika sisi, yalka hahu, anakutana ndugu yake au swadika au rafiki yake, sawa, ayastahi ila ndio eh, anyanhani ala, akamuinamia? Kala la, pana, hamna kumuinamia. Wainama nini? Mambo yale ya huko Mbeya huko yapo, mtu ashika kichwa huko inama, mwadelewa baba mambo gani sio sawa. Fayalzimuhu wa yukabilu alazmiana, na ambusu pia. Kala hakuna mambo hayo pia, si lazima. Kala wa usafihu, ampe mkono. Asema naam, akutana na rafiki yako mpe mkono, ndio suna ya mtume eh. Ansofwana bin Ghassali radhiallahu anhu kala kala yahudiyu, alisema myahudi mmoja aliswahibihi, idhahab, nenda mina, idhahab bina ndio, nenda pamoja nasi, ila hadha nabii, umwendee mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ataya rasul, wakamwendea mtume, fasala, wakamuuliza mtume, antisi ya ayati aya 9, wakamuuliza si
bayinat zenye kuweka wazi mambo. Fadhakara alhadith, akaitaja hadithi ya kaulihi. Fakabbala yadahu, wakambusu mkono mtume. Warijilahu, na miguu wake. Fakala, wakasema, nashahad, tunakiri, annaka nabiyu, kwamba wewe mashallah wewe ni mtume wa Mungu. Na inielewa lakini ndiye haya wa nabii wa ibn Umar radhiyallahuhuma qiswatu ni kisa qala fiha ndio fadanauna amina nabii tukamkurubia mtume sallallahu alayhi wasallama sawa faqabbalna yadahu tukaubusu mkono wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yote hapo Tanga wa Aisha radhiyallahu anha qalat kadima Zaid bin Haritha alifika Zaid bin Haritha mtoto wa mtume ule wa kumlea kadima Zaid bin Haritha alifika Zaid bin Harith sawa al-Madina mji wa Madina sawa wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam fi baiti yuko nyumbani kwangu yuko chumbani kwangu bibi Aisha anasema faatahu mtume akamwendea Zaidi fakara albab Zaidi akagonga mlango alugam na fakama ilehi nabii angalia mtume ndio mkubwa na ndio baba sawa lakini fakama ile mtume akamsimamia na Zaidi bin Harith fakama nabii sallallahu alaihi wasallam sawa ya juru thawbahu mtume anaburuta nguo zake sawa fatanakahu wakabbalahu akamkumbatia wakabbalahu na akambusu hii ni suna ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sio kwa sababu ni mwanao ndio umekaa umetega lazima aje akubusu hapana atoka safari atoka mbali una hamu naye ni vizuri unyanyuke wewe mzazi pia ukampokee mwanao umfurahike mwanao ni suna ya mtume Muhammad sallallahu wakumbuke mtume Muhammad akramul khalqi ajmain ndivyo alivyofanya ndio mapenzi mwanao mke wako sio mbona ndio umekaa msubiri umekasirika namna moja wewe huna mapenzi hujui suna babangu ndio ucheke mwanao atoka mbali kaja salama salimini kapita madaraja kafanyaje tumeelewana na hizi zote suna hizi tumezikuta hapa mjini kwetu Tanga jamani hii Tanga hii yote yapo haya mambo ya kidini haya yote wazee wetu Mungu awabariki Mungu azinawilishe kaburi zao huko waliko walikuwa na menendo hii ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi nakwambia waelana lakini wa nabii radhiyallahu anhu qala qala sallam la takirana minal maruf shay'a msidhereu katika wema kitu chochote walau antalka ijapo nikukutana naye ahaka ndugu yako biwaji nitwadiki kwa uso mkunjufu wachekacheka ndio uislamu sio eh bwana toibu njoo ah balda uso umekunja huo kama kala ukwaju mkwaju mbichi hawa sinywa na nini na mimi nakuita sasa tuona na sasa wakasirishwa na nini hunidai sikudai tatizo liko wapi si Uislamu sio mwenendo wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nabii Hurairata radhiyallahu anhu qala qabala nabiyyu alimbusu mtume sallallahu alaihi wasallam alhasana ibn ali radhiyallahu mjukuu wake mtume anambusu hasani mjukuu wake mtoto wa sayyidina ali radhiyallahu anhu fakala al-aqra bin habisi akasema Akra bin Habisi mmoja katika maswahaba tena ameenda pale Akra ataka kazi ataka mtume ampe kazi aende akasimamie katika wilaya za Kiislamu zilizokombolewa huko afika pale kakaa mbele ya mtume asubiri atumwe kazi ile angalia aleta ukichao maneelewa lakini alivyoona ile anamwambia ah inna li asharata min alwalad mimi nina watoto 10 ya Rasulullah sawa makabiltu minhum ahda sijawahi kumbusu yoyote katika wao hata mmoja sijambusu na watoto 10 wewe kijukuu chako kimoja umekuwa kazi ngukibusu busu tu mbele za watu amwambia mtume eti alivyokuwa mweho mnaelewa lakini fakala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtume wa Mungu akamwambia man la yarham la yurham baba asiyehurumia winziwe naye hatahurumiwa ha wewe uhodari mwenye una roho mbaya umekomaa kiasi hicho paka kumbusu mjukuu wangu ni zongo tayari hilo ni husda tayari hapana amani basi jijue na wewe pia Mwenyezi Mungu hata kuhurumia na sisi tunataka rehema ya Mungu kila saa tumenyanyua mikono ya Arabi ya Arabi mbona tuna roho mbaya mbona tuwajeuri mbona tuna nyuso za kusinywa kila saa jamani hakuna hayo tuweni na roho na nyuso kundufu tunakutana na ndugu zetu tunakutana na watoto wetu wajukuu zetu
hasa wajukuu tuwalee kwa mapenzi, kwa huruma, waishi hasa kwamba huyu ni babu. Ubabu ni kule kumpa furaha mjukuu wako, sio ubabu mkugomba na kutukana tu kila saa kazi wewe kisa ni babu utukane majitusi ajabu ajabu. Huo si suna. Sawa? Hai.